Unasikia uchungu. Kwe uchungu kabisa inaniuma kwa nyama tu. Inasikia uchungu ya kabisa. Kwa muda gani? Umesema muda gani? Niko na miezi 4 sasa. Miezi 4. Umeenda hospitali mara ngapi? Umeniambia umeenda hospitali mara ngapi? Nimeenda hospitali Kenyatta. Coptic. Nimeenda hospitali mingi. Ukienda wanakuambia nini? Wanasema ni napsi, siko na sinda. Oh, napsi. Aha. Umwai lala hospitali ama ni kwenda na kurudi? Lala, nimelala, nilikuwa nimelazwa Coptic 1 week. Kulala tu. Yeah. Okay, sasa na mimi nataka niongee na mwenye nafsi. Nafsi haiombwi na mwanadamu. Nafsi inaombwa na Mungu. Na tuko na huyu Mungu anaomba nafsi. Amen. Nataka kuongea na huyu Mungu, hiyo nafsi iwe sawa. Amen. Kama ni mtu alihusika kwa kichawi. Amen. Hiyo iondoke kwako. Amen. Tena immediately. Na nita send back to the sender. Amen. Mimi situangi pepo iende ati kuzimu. Aliyetoa kuzimu nitamrudishia yeye arudishe. Amen. Touch. Out now. Out. Acha lale. Kiamuka atakuwa sawa. Acha lale hapo tu. Acha lale hapo. Dada yake usijali. Bwana ataingilia. Amewatesa sana. Sana. Kama mimi hata silangi siwezi fanya kazi na amani. Kwa sababu ninaofia nikiwa kazini. Nikiwa kazini naogopa. Utaitwa ameanguka. Sasa mimi, leo ndio mwisho wa mateso. Nilikuwa naenda hata kwa shamba ninaogopa anga kwenda. Unaogopa kwenda kwa shamba? Oh. Mungu amekuondolea mzigo. Amen. Yesu alisema leteni mizigo mizito kwa. Amen. Nitawapumzisha. Hiyo itakuwa well. Chungu bado iko? Bado iko kwa miguu tu. Kwa miguu? Songa tu hapa. Kiuno imeisha? Hapa kwa kiuno kuna niko kwa miguu. Kiuno imeisha? Miguu hapa na hapa? Hapa na hapa. Nataka kusikiza. Baba, katika jina la Yesu, naachilia uponyaji permanent right now in Jesus name. Fanya hivi. Mimi naitwa Jeremiah. Kisikia uchungu sijaitwa. Nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Fanya. Mimi nimeitwa Jeremiah. Mimi naitwa Jeremiah. Tembea mpaka pale. Toka hapo. Toka, tembea mpaka pale. Nikuja kama ameshuka mkono. My God. Tembea tu. Kuja mama. Nasikia vizuri. Wapi dada yake? Huyo hapo. Oh my God. Kuja mama. Muulize sasa vile alikuwa anasikia. So you umesikia aje? Nasikia vizuri. Unaweza kusimama vizuri. Naweza kusimama vizuri. Sasa hiyo shida nimerudishia aliyekurushia. Amen. That is over. Amen. Sema it is over. It is over. Mama hautateseka tena. Amen. Kuja hapa niweke permanent healing. Hiyo mateso. Baridi ulikuwa unasikia nyingi? Nasikia baridi. Tunao hapa nimevaa nguo mingi hata sasa nimevaa long kama nne. Kusinasikia baridi kabisa. Lakini sasa Sai nasikia vizuri. Nasikia mzuri. Oh my God. Hebu enda paka huku nyuma, wewe enda paka kwa ile kibao imeandikwa JCD, tembea tu. Jienjoy sasa. Patia Yesu makofi ya jienjoy tu. Kimbia mama tu, kimbia tu. Oh my God. Winolewe Bwana wa mbinguni. Baba. Winolewe Bwana umetenda mema. Kimbia, kimbia. Bwana wa mbinguni. Winolewe kuja. Umetenda mema. Nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Dada yake ako wapi? Dada kuja, acha kulia. Kuja tafadhali. Kuja tu. My Jesus. Kumbatie haki. Kumbatie dada yako haki. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. My God. Niliwaambia kuna Mungu. Jesus. Thank you Jesus. Yeah? Thank you. Nimepitia nimepitia mateso mingi sana. Maisha mama. Amen. Nilikwambia hapa naitwa Jeremiah. Amen. Na Yesu ako hapa. Amen. Kwa hivyo kama huyo amepona, hata wewe umeshapona mama. Amen. Umepona. Amen. Unaona ametembea hospitali, anapimwa, anaambiwa. Nimeenda hospitali na matoi.
akuna hospitali sijatembea. Mpaka tukamaliza pesa yote za tukakuwa akuna hata kitu. Mpaka mwanangu akaanza kunitega kosi tumetumia pesa yote. Usijali, Bwana atatenda miujiza kwako. Amen. Thus now it is enough. It is well now. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, naweka permanent healing kwa mama huyo. Yes. Yesu uliombea mtu na alipopona ukasema umetuma permanent healing. Amen. From now, yes. Ako free in Jesus' name. Amen. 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 Mama, enda uketi kwa amani. Mungu amekuponya. Mama, nimekukumbuka. Unaendeleaje? Eh? Unaendelea vizuri? Oh. Sikuwahi kulala tangu hiyo siku. Nimelala siku zote. Nilikuwa na usiku mimi nalala kutembea kwa nyumba wengine wakiwa melala. Lakini kutoka hiyo siku nimelala. Kuja mama, kuja. Huyu mama alitolewa hospitali. Akaja hapa Wednesday. Wale mlikuwa Wednesday mlimuona, nikamwombea. Anasema kutoka siku hiyo alilala. Lakini alikuwa hajawahi lala, alikuwa hospitali. Alitolewa hospitali akaja hapa na dada yake. Dada yako yuko wapi? Oh, leo umekuja na dada yako mdogo. Simama hapa. Ulikaa hospitali muda gani? Nilikaa wiki mbili huko kwa optic, nikatoka sikupona, nikaenda Kenyatta, nimeenda Dogoto, siponi, silali. Nilikuwa nalala usiku mingi, usiku nikawa mchana, lakini tangu hiyo Wednesday nikuja hapo nimelala hizo siku zote. Ubarikiwe na Mungu. Basi nilikuwa natumia dawa ya kulala ya 500 kila siku na silali. Ngoja, ulikuwa unatumia dawa ya kulala ya 500 kila siku? Silali. Na tangu nikuombea Wednesday umelala? Nimelala. Simama, sema asante Yesu. Nyosha mikono, sema thank you Jesus. Ulikuwa ujalala muda gani? Nilikuwa nalala kama 30 minutes. Naamuka nasikia nakimbia kwa choo na hata si choo naenda. Ndio tu nitoke kwa mbendi niende nisikie. Naenda nalala kwa mkeka. Usiku saa mimi nalala kuangaika. Tangu niombe mimi nimelala kabisa. Umelala kabisa. Nimelala kabisa. Lala kabisa, nilikuwa nalala kama 10 minutes na muka mbio ni kama... Unajua hata Wednesday hakuwa anasimama. Alikuja one on one, akawa hata asimami, anakaa hivi mgongo, nikamwambia kaa hapa. Akakuja hapa, nikatoka kwa ofisi, nikafanya ibada, nikamwombea. Kutoka siku hiyo mpaka sasa analala. Mungu wa Jeremia akufanikishe. Mungu wa Jeremia akuongoze. Mungu wa Jeremia akuinue. Mimi nasikia nikiongea, nasikia kuna watu wanataka pesa. Kama unataka utajirika, usaidie kazi ya Mungu, ukajua sema ye. Kutoka Wednesday umelala? Kutoka Wednesday nimelala. Hata ni leo tu nimesikia miguu vipi. Nilienda hata miguu nikasikia sisikii uchungu, kwa sababu nilikuja kwa sister yangu amenisikilia hiyo Wednesday. Sikuwa naweza hata kutembea. Lakini hata leo nimekuja tu ni miguu imebaki kidogo, nasikia uchungu kidogo, but sahi niko sawa kabisa. How do you feel miguu yako? Sahi imebaki tu hapa kidogo hiyo baridi, lakini nasikia. Unasikia uchungu? Ni uchungu imebaki kidogo. Unaisikia sahi? Sahi sisikii, nimesimama hapa. Nilikuwa nimekaa hapa nilikuwa nasikia uchungu. Ni pepo hiyo tu, wewe umeshapona. Hiyo na kapepo kanamkamata ndio asirudi kwa aposto. Amen. Leo iwe ni siku ya mtu. Sema amen. Hata isiwe siku yetu, iwe ni siku ya mtu. Maisha yake kuchange. Biashara ya mtu kuchange. Ndoa ya mtu kuchange. Economy ya mtu kufanya nini? Kuchange.